Am I the only one who's been thinking about what happened? Hmm? I mean, how strange is it that we talk? Biko just gave in at the last moment, just before his big win against Nelson. Ni shida yake. Nisijali sababu yake. Nilifikiri sana hiyo. Hakutaka kunisikiza. Lakini ghafla akageuza msimamo wake akaja moja kwa moja kwa mahakama. Hmm. Na kama si wewe ulikeuza msimamo wake, nani mwingine alifanya hivyo? Hmm? Nani alizungumza naye after wewe umezungumza naye? Alimsikiza nani? People. Nani anaweza kumshawishi Biko ageuze mawazo yake? Hmm? Ni muhimu ujue unaposimama. Kwa mambo kama haya, angalau ni vizuri ukijua huyu kijana anataka kutuhada na wewe unaingia kwa shimo yake. Toka! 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 Unafikiria Ami anaweza kudanganya? Hmm? Jackie, please. Usifanye kitu ambayo utajutia baadaye. Hakuna kitu cha kujutia. Jackie ameshatoa uamuzi wake. Biko. Kira leo ni lini? Listen, kundi. Ule harusi ilikuwa lini? Harusi ilikuwa jana. Focus. Listen, najua sijihisi vizuri. Lakini siwezi kusahau kitu ambacho kilifanyika jana. Nitasahau vipi kuwa niliona mkiconfess kuwa mnapendana? Ukumbuki ulichotenda kutoka siku ya harusi hadi leo? Sasa mbona waregelo ile swali, kwani kumetokea nini? Sijui. Pengine ulijifanya ulikufa? Kisha ukarudi kambi talk? Mwenye wako ana uwezo wa kuona kwa muda mfupi? Biko, yaliyotendeka hiyo siku ya harusi yako si machache. Jaribu kukumbuka. Tukipigana kwa cliff, kisha kaanguka. Biko, kumbuki chochote? Ulikuwa wapi Biko? Jaribu kukumbuka. Ulienda wapi? Ulikuwa na nani? Nani alikusaidia? Niambie Biko, nani alikusaidia? Ah, Selina. Lakini unafaa kujua pia uko huru kwa sababu ya Biko. Na alifanya hivyo kwa kuwa Selina. Takusamehe. Lakini wakati mwingine nisikie ukimtetea Biko. Sioni tukifaulu. Kwa nini? Because ever since we started this war, we haven't accomplished anything. He vetoed at far VP. Regan. Hii video. Afadhali kitu kuliko kosa kabisa. Kwa sababu hii wende tupeleke mbali. Lakini at least itatufikisha mahali. Mhm. Sio? Mhm. Yeah. Selina, Selina, me.